Bro, kofiti? Niko sawa. Hey, uko aje? Niko fiti, hata kama umepiga ka job fulani fulani ina ka sijui aje. Ni kwa ni miamba. Sasa tu ni fiti mwanzi. Cha ni dozi kiasi. Tutaongea, wewe. Ah, niko na appointment nyingine mataimu. Jesus is not! Ukendana. So what is this? What is this, bro? You know when you a booty call to pale? So I'm just an object. So nani tumia? Awe toka hapa, awe ishia nini. Ndakukol, So unaniambia from the word go, me, you're just using me for whatever. Ah, hata unajua. Nini unatifanya hapa mjuhu. Ishia. Ndakukol ma time zako. Tunajua, Thursdays, 3 PM, that's your time. Emotional damage. I'm not here, Bilabo. Hey, if you are not going to be serious with me, enda bro. Mimi watu wengi wananitaka. Enda. Last one. Takuja tu hapa, utanipata tu hapa. Una hema nini? Niko umetoka marathon. That was awesome, mama. 30 seconds was awesome. Jesus! Jesus! Tunajua njia. Toka. And you can't even talk see me. Talk where? Una jam number kwa api. Ndio shati yako hapo. Shika fair. Hello. This is ngeze hata party. Ngeze. Okay. Tahasa. Okay, that was so nice. So what are we? We are sinners, man. What do you mean sinners? I really like you. Please, next week my mom has lunch. Next time, don't be like that. I'll make you lunch. Next time. See you next time.